Wa mvumbuzi Atanasio Njiwe kutoka kaunti ya Embu amevumbua mashine ya kutengeneza makaa kutokana na jivu na bidhaa nyingine. Makaa haya yanadumu kwa muda mrefu na yanasaidia kuhifadhi mazingira kwa kuwa inasitisha kukata miti ovyo ili kuchoma makaa na ni ya bei nafuu. Biashara ya Njiwe ikimpa umaarufu katika kaunti ya Embu na kumwezesha kutengeneza nafasi za ajira. Jinsi Edwin John Mukora anavyoeleza. Kulingana na Njue, baada ya kumaliza shule ya upili alijiunga na sekta ya jua kali jijini Nairobi ili kupata riziki yake ya kila siku. Alipotembea nyumbani kwao na kumuona mamake kata miti shambani mwao ili kupata kuni na makaa, akapata wazo ya kutengeneza makaa bila kukata miti. Sasa hiyo kitu ilikuwa inaniuma sana, manake saa ingine naweka muti, nafikiria hiyo muti ndio nitatumia kujenga nikipata pesa ya kujenga, lakini nakuta mamangu ameikata na amechoma makaa. So katika ile hali ya ujuzi yangu ya jua kali, wakati nilirudi huko jua kali, nilifikiria vile naweza fanya kazi ya kusaidia kutoa hiyo makaa bila kutumia miti. Na baada ya kufanya utafiti, akapata njia ya kutengeneza mashine hii akitumia mabaki ya chuma na sehemu za pikipiki. Na baada ya kujaribu kuitengeneza mashine hii mara kadhaa bila mafanikio, hatimaye alifanikiwa na akaanza kuyatengeneza makaa haya yanayofahamika kama ya briquette kwa umbo tofauti. So niliweza kuingia kwa simu kama Google, nikangugu vile maneno inafanyika huko, ndio nikakutana na mashini moja ya China. Lakini ile mashini ya China nikapata ni very expensive. So nikafikiria vile naweza tengeneza mashini ya kutengeneza makaa. Juu singeweza kupata ile pesa ya kununua ile mashine ya China. Kutokana na mafanikio ya mashine ya kwanza, Njui alipata motisha ya kutengeneza mashine ya pili na ya tatu. Biashara ya Njui ilizidi kunoga na umaarufu wake ukazidi kusambaa kijijini mwao. Na kutoka hapo, Njui akaweza kuajiri vijana kadhaa kutoka kijiji chao. Okay, hii kazi nimeianzia hivi majuzi, lakini nimeona faida yake. Juu nilikuja hapa nikiwa sina chochote, at least najifanyia mambo. Naweza jinunulia kitu, naweza jilisha watoto nyumbani. Naweza pia kutumia wazazi pia kitu, wakakaa wakiwa sawa. Imenisaidia mali kwangu pia, naweza sema imenisaidia. Na kwa kuwa hisani huanza nyumbani, familia yake na majirani kutoka kijiji cha Kairungu walipendezwa na ubunifu huu na wakaanza kuyanunua makaa haya. Soko tulianza na hapa nyumbani. Tulikuwa tunauzia ma neighbors, ikaenda ikafika ile town iko hapa karibu. Ikaenda ikafika ile town kubwa kule Embu town, ikafika mpaka Kirinyaga, saa hii imefika mpaka Meru. Demand imekuwa juu na nikaweza kuongeza mashini nyingine, nikakuwa na mashini ya pili, nikaongeza mashini nyingine ikakuwa mashini ya tatu, alafu nikaongezea watu saa hii nikiangalia mpaka wale wa ground wanatafuta raw material, niko na watu zaidi ya 300 na wote kila mtu anapata chakula hapa kwangu kwa hii kazi. Kwa upande wao, wateja wake Njue wakiyafurahia makaa haya kwa uwezo wa kudumu kwa zaidi ya masaa 12, wakisema yanawapunguzia gharama ya kutumia njia mbadala za kupika. Makaa haya ni ya bei nafuu. Ukisachemsha chakula imeiva vizuri, makaa bado inawachwa ikichomeka, unachukua maharagwe yako kidogo na mahindi yako kidogo, unaweka pale kwa ile jiko. Kwa hivyo unapoendelea kulala, yale makaa bado utapata kile kidheri kimeiva asubuhi, utakula vizuri. Njue kwa sasa anajivunia kuweza kuajiri zaidi ya vijana 300 na ameweza kuipanua biashara yake kutoka kaunti ya Embu na kuieneza katika kaunti za Meru, Tharaka Nithi na Kirinyaga. Njue anasema ana matumaini kuwa ataweza kutengeneza mashine zaidi na kuweza kuajiri vijana zaidi ya 1000. Aidha, Njue anajivunia kuwa mradi huu umeweza kuyatunza mazingira kwa kutoikata na kuichoma miti. Watu zaidi wanatafuta vitu ya kupika, wanaenda kukata miti ndio wakitafuta makaa. So nilikuwa naona hiyo kitu inasaidia kwa uharibifu ya miti, miti inaachwa kukatwa, manake unatumia raw material essence inapatikana, ni jivu yenye imetupwa, nyasi sawdust unatumia unachanganya yote, miogo ni ile unapanda kwa shamba kwa muda kidogo unakuwa na miogo. So hakutakuwa na ukatangi wa miti na na unaona vile kiangazi imeharibu wakati wa kiangazi na inasababisha njaa. So tunaharibu hiyo miti iwe kwa mingi, na ukipanda mti unaweza kumea bila hata kukatwa ukifikiria vile utapata makaa. Edwin John Mukora, Look Up TV.